Itisha tambla ukaja shika sikio ati shike latte sikio yo kama shika sikio Ati itisha tambla keja shika signal Ache shike labda isikie kwa kisigino Matap tap zinafanya wana tipito Mabambo Dema kinikatana ni kuna idinga Ata wepi ya wewe sema ni Yepi ya wewe kuenda Unasema aje Akuende Kuende Ati na idinga unanikata Kwa ni wanda ijet nini Mungo set Kuko sin Ini simuhan Rektri Na sisi tumetoa kudance kwa Ceiling Kwa ceiling Zime nice Type shit bana Najwa nilimesema nataka kuingia kwa TV mukaona ati ni mchezo Abaila lakini uliko unaribu shoti ya pesa Pole pole Meomba msamaha Ukaruka hivi na we ni pe Maza uleona ni meona nani Awa tu Kwa mbala tumesimama hapa jiku Awa oneka nangi hivi hivi Awa ya malimuapata Usiku wa manane Masaya ya waizi, malaya na polisi na Tipito Mabamba mzina pandisha malipido Under my substance na maji minimo Nasikia utamu kama Bobby Cash na VBO Piga shot kama kamra di maini pose Hello boys Just give me my money Kasigino Kameshika sigino going down right now Kameshika sigino Over line 1 Maroon 1 Commander over coming Signal coming Kameshika sigino